Each one teach one, ndivyo wanavyosema Success Path Network, na mimi leo nakwenda kutumia msemo huo kufikisha maarifa ya yale ambayo nimejifunza kwa watu wengine. Mwalimu wangu Joel Nanauka, mentor wangu katika masomo yake muhimu sana ambayo bado naendelea kufaidika nayo, moja ya vitu ambavyo amenifundisha ni namna gani ya kuvutia watu muhimu katika maisha yetu. Na mimi leo ninakwenda kukupitisha humo kufahamu ni namna gani ya kuvutia watu muhimu kwenye maisha yetu. Kwa majina naitwa Mikdad Huru, na ndiye ambaye nitakufikishia somo hili kwa siku hii ya leo. Nikiamini kwamba ni ndoto ya watu wengi kuvutia watu muhimu kwenye maisha yao, iwe ni wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa au wadau mbalimbali katika michezo. Watu wengi wanajiuliza maswali, ni namna gani nitakwenda kuvutia watu hawa muhimu katika maisha yao. Leo nitakwenda kukupitisha katika sehemu tatu za msingi sana ambazo kama tutakwenda kuzingatia, ni imani yangu kubwa sana kwamba kuanzia leo tutaenda kuwavutia watu wa muhimu katika maisha yetu, ikiwa ni imani yetu kubwa sana watakuwa ni njia ya mafanikio yetu. Moja ya vitu vya msingi sana ambavyo tunapaswa kuwa navyo ni kitu kinaitwa speciality. Watu wa muhimu leo duniani kote wanatafuta watu ambao ni wabobezi katika fani fulani. Je, wewe ni mbobezi katika kitu gani? Je, wewe ni daktari bingwa? Wewe ni fundi mwashi bora ambaye ni tegemezi katika jamii yako? Je, wewe ni mwalimu bingwa wa masomo fulani? Je, wewe ni afisa ustawi bingwa katika field hiyo? Wewe ni mbobezi katika kitu gani? Ukiweza kuwa mbobezi katika sekta moja ya maisha, basi ni imani yangu kubwa sana kwamba utaenda kuvutia watu wa muhimu sana kwenye maisha yako. Sambamba na hili, lazima tuwe na kitu kinaitwa personal branding. Ni ipi chapa yako? Unataka jamii ikuelewe, ikudefine kama wewe ni mtu wa aina gani? Unaweza kuwa professionally, hauna professional yoyote, huna taaluma yoyote, lakini unatamani watu wakutem wewe kama ni mtu wa namna gani katika jamii yako. Leo vijana wengi tunatumia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na Instagram, lakini utakapopita kwenye kurasa za hawa watu utashindwa kujua huyu mtu anafanya nini, ni mtu wa aina gani. Utakuta kurasa wa Instagram umejaa vitu havieleweki. Mtu kaweka leo mpira, kesho kaweka so and so. Yani kuna variety ya vitu ambavyo vinashindwa kumdefine huyu ni aina gani ya mtu. Tujifunze kutengeneza self brand hata katika mitandao ya kijamii. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimefanikiwa kuvifanya, na ninaweza kusema kwa namna moja nyingine naweza kusema ni mafanikio yangu, nimeweza kutengeneza network ya watu wa muhimu kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Nimeweza kuwa DM, kuwatumia message watu mashuhuri sana katika nyanja mbalimbali za kimaisha, na wakaweza kurespond na nikatengeneza network nao. Ni kwa sababu baada ya wale watu kukuta message yangu na kupitia kurasa yangu ya Instagram au Twitter, wakaona jinsi gani nilivyopangilia vitu vyangu ambavyo vinadefine, vinasema mimi ni mtu wa aina gani na ninafanya vitu gani. Je, leo tukipita katika ukurasa wako wa Instagram, Facebook au Twitter, tutaweza kujua wewe ni mtu wa aina gani na unafanya nini? Kama sio, basi siku ya kufanya mabadiliko hayo ni leo. Hicho ni kitu cha kwanza cha muhimu sana ambacho tunapaswa kuwa nacho kama kweli tunataka kuvutia watu wa muhimu katika maisha yetu. Tuwe na professionalism au tuwe na speciality, lakini vile vile tuwe na self brand, tuweze kuwa defined katika mazingira yetu. Lakini kitu cha pili, lazima tuwe ni watu wa ambao kuna kitu tunaita consistent value delivery. Yani uwe ni mtu wa kutoa huduma yako katika ubora ule ule na kwa wakati wote. Leo wapo watu ambao wanaaminiwa na wanafanya mambo makubwa na wameweza kuvutia watu muhimu sana kwenye maisha yao, ni kwa sababu ya utoaji huduma wao wa ubora na wa kuaminika. Watu muhimu kwenye maisha hawapendi uncertainty, hawapendi vitu ambavyo ni probability, inategemea. Leo wewe ni mshereheshaji, unaenda kwenye harusi ya watu unafanya vizuri sana, kesho unaitwa unaenda unaboronga, kila mtu analalamika umemharibia harusi yake, hutovutia watu wa muhimu. Leo watu muhimu, hakikisha unakuwa na consistency. Na ndio maana hata kwenye mpira wa miguu timu kubwa zinapotaka kusajili wachezaji kama vile mastriker, wataangalia mchezaji yule mwenye consistency ya kufunga mabao msimu huu, labda mabao 20 unaokuja, mabao 23 msimu unaokuja, mabao 22. Yani anakuwa na average ambayo inaeleweka, sio leo mabao 20 kesho mabao 3. Aina hawa wachezaji hawa hawawezi kusajiliwa katika vilabu vikubwa duniani. Kwa hiyo pia ni swali la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza, je, mimi na wewe tuna consistency?
tunatoa ubora wa huduma zetu zile zile ambazo tunawahudumia katika, katika jamii zetu, kama ambavyo watu huwa wanatarajia siku zote, au ni watu wa uncertainty. Sambamba na hili, lazima tuwe ni watu wa kuaminika. Kama utakuwa unatoa huduma zako kwa ubora na katika muda stahiki, lakini ukakosa uaminifu, then hakuna mtu muhimu ambaye utamvutia. Ili uwe unafanya unatoa huduma yako vizuri lakini katika wakati stahiki, pia uwe ni mtu wa kuaminika. Na uaminifu, hatuwaaminishi watu kwa vitu vikubwa sana. Uaminifu huwa unatengenezwa kwa vitu vidogo vidogo. Umemwambia mtu kwamba nitakutana na wewe saa 5 asubuhi net same fulani, basi ikifika saa 5 asubuhi kweli umefika, umekutana na huyo mtu. Ulimwambia kwamba nitakuletea mzigo wako saa fulani, unamletea. Umwambia wewe ni fundi nguo, umesema kwamba baada ya wiki moja nguo yako itakuwa tayari, kweli imekuwa tayari. Ukiwa na trust ambao inakuwa accompanied na consistency katika utoaji wa huduma yako, bila shaka utawavutia watu muhimu. Lakini cha tatu na cha mwisho, na hili ni cha mwisho lakini sio cha mwisho kwa umuhimu, huenda kikawa ni cha kwanza, ni kuwa a problem solver au solution provider. Watu wengi miongoni mwa namna ambazo huwa wanafeli sana katika kuvutia watu wa muhimu, huwa wanaamini kwamba wanapokutana na watu muhimu, wanapokutana na watu mashuhuri katika maisha yao, ni sehemu ya kwenda kupause, ni sehemu ya kwenda kuwapa matatizo yao, bila kujua kwamba hao watu muhimu pia wana matatizo yao. Watu muhimu katika hii dunia hawahitaji tuwapelekee wimbi la matatizo. Hawahitaji wimbi la matatizo kwa sababu nao pia wana matatizo yao binafsi. Je, ni kitu gani ambacho wanakihitaji? Watu muhimu wanahitaji mtu ambaye atawapelekea suluhu ya yale matatizo ambao wanayo. Watu muhimu wanahitaji watu ambao wanajulikana kama problem solver au solution providers. Nitatoa mfano. Kama leo mimi nina interest na masuala mazima ya uandishi wa habari, au nina interest ya masuala mazima ya ustawi wa jamii, ili niweze kumvutia labda waziri mwenye dhamana ya michezo, au niweze kumvutia waziri mwenye dhamana ya masuala mazima ya ustawi wa jamii, ni lazima nimuonyeshe ni namna gani mimi kama kijana ninaweza kuleta suluhisho ya matatizo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii yetu, kwa kutoa mawazo mazuri ambayo kweli akikaa chini akifikiria anaona huyu mtu tukimtumia katika hili na hili na hili tutafikia mbali. Leo unataka ufanye kazi kwenye makampuni makubwa, unataka ufanye kazi na wafanyabiashara wakubwa. Je, una idea gani za biashara ambazo wale watu wakizisikia wanasema kweli huyu mtu tukimweka kwenye timu yetu, biashara yetu, mradi wetu unaenda kuwa mkubwa zaidi? Lazima tuutue ni watu wa kutoa suluhisho. Na ukiwa mtu wa kutoa suluhisho, hata utakapopata namba ya watu wa muhimu, utakapopata network ya watu wa muhimu, hawato kukimbia, kwa sababu kila mara ambapo wataona simu yako unawapigia, watajua unawaletea fursa, watajua unataka kuwatatulia matatizo au unataka kuwasaidia kwa namna yoyote ile ambayo unataka kuwasaidia. Hivyo hawato ignore call yako. Lakini kama wakati wote utakuwa ni mtu wa kupiga na kulia shida, kupiga wewe ni matatizo, hao watu watafuta namba yako na hutowahi kuwaona tena. So swali la msingi hapa la kuondoka nalo ni kwamba je, wewe ni problem solver wa kitu gani? Ni kitu gani ambacho unaweza ukaenda kwa kutafutia solution? Ni kitu gani ambacho utaenda kuwa ni msaada mkubwa kwa watu hawa muhimu? Kama hakuna msaada wote ambao unaweza kwenda kuutoa kwa watu hawa muhimu, jua hutowahi kuwavutia kamwe. Basi hizo ndizo nukta tatu za msingi ambazo kama kila mmoja wetu atakwenda kuzingatia, ni matumaini yangu makubwa sana tutaenda kuwavutia watu hawa muhimu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa ni sehemu, ni daraja la sisi kufikia katika mafanikio yetu. Ningependa uniambie na wewe ni kitu gani cha ziada ambacho unahisi tukiwa nacho kitaweza kuwavutia watu muhimu kwenye maisha yetu na kuwa ni sehemu ya mafanikio yetu makubwa sana hapa duniani na maisha hata baada ya hapa duniani. Aliyekuwa akiwasilisha mada hii kwa siku hii ya leo ni mimi Mikdad Huru, ikiwa nimepata hamasa kubwa kutoka kwa mentor na mwalimu wangu Joel Nanauka. Bye bye.